Yeah, hii ni Football Planet. Jina langu ni Toti Sky. Mimi nikualike wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kabisa kukutana nasi, tafadhali sana mimi nikusihi bonyeza neno subscribe kisha like hii video, comment hapo chini. Mimi najua utakuwa umefanya maana sana. Sasa kuna taarifa kubwa hapa kuhusu wanakunda Simba Simba Sports Club ambao amekuwa kwamba wamekuwa kihusishwa sana na sign ama kudondosha sign ya mchezaji huyu Pascal Msindo ambaye anaonekana ni mlinzi wa kushoto ambaye anatarajiwa kuja kutua kuna katika kikosi cha wanakunda Super Simba Sports Club katika msimu ujao ligi kuu soka Tanzania bara, ili kusudi kuweza kuongeza nguvu kuna katika safu ya ulinzi, hasa ule upande wa kushoto ambao Simba anaonekana kuwa na gap kubwa. Hiki ndicho ambacho nilikuwa nataka kukufahamisha siku hii ya leo, na hizi ndizo taarifa ambazo zimejiri huko viwanjani. Na klabu ya kunda Simba Simba Sports Club inaonekana kuwa kwamba nia yake ya kumtaka mchezaji huyu si leo tu, bali Simba ilishatupia macho yake huko tangu msimu uliopita wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao umemalizika mwaka 2023, yani 2023 2022 2023, basi Simba alikuwa tayari ameshatupia jicho kwa Pascal Msindo na kutaka kuinasa saini yake, lakini mambo kuenda tofauti ndio yamepelekea mpaka hivi sasa mchezaji huyu kushindwa kutoa katika klabu ya wekundu Simba Simba Sports Club. Hii ni Football Planet, usahau kusubscribe.